Kulingana na Francis Uwayo kutoka Kalro, anasimulia kuwa wakulima wengi haswa eneo hili la magharibi hupanda mahindi katika kila msimu, na badala yake kuwarai wakulima kutopanda mahindi katika kila msimu, akihoji kuwa hii husaidia kuongeza mazao na hata rutuba katika mashamba. Tulifanya baseline survey, tukaona kuwa wakulima wetu wanapanda mimea yao bila mbolea. Sasa tukaona jinsi gani ya kuwawezesha wapande na ile mbolea ambayo wanaweza wakamudu. Na tukaona kuwa kila nyumba at least hapa magharibi mwa Kenya wako na kuku. Sasa tukaweka trial ambao wanapanda mimea yao wakitumia mbolea ya kuku, nyingine mbolea ya duka ambayo wenye watawezeshwa, na nyingine mchanganyiko, nusu mbolea ya kuku, nyingine nusu mbolea ya duka. Na mimea yetu ni ile tunaita neglected crop, mimea ambazo tulikuwa tunakuza kitambo na tumeacha. Hii ni wimbi, mtama na njugu karanga. Alafu vile vile pia tunapanda mahindi. So katika msimu wa mvua mingi tunapanda mahindi, wimbi na mtama. Katika short rains tunapanda na badilisha na njugu. Hiyo ndio tuliona kuwa ndio mtindo ya hapa magharibi mwa Kenya. Waiwa alikuwa akizungumza akiwa katika kijiji cha Muyenga Musanda, eneo bunge la Mumias Magharibi, wakati wa hafla ya kuelimisha wakulima umuhimu wa kupanda mimea mbalimbali na kutumia mbolea ya kiasili, huku wakulima waliohudhuria kiongozwa na Helen Khaemba wakifurahia mafunzo hayo. Tulikuwa tunapanda mmea mmoja na tulikuwa saa zingine climate changes ama kushindwa mbolea ama mbegu, tukaonelea tukue na tofauti ya mimea tofauti. Sasa hii mimea tofauti tuliona mahindi peke yake hatukuwa tunafaidika kwa sababu gharama ya mahindi iko juu. Lakini ukienda kuuza unapata pesa kidogo ama profit kidogo. Sasa tumeamua kupitia shirika la Kadro katufunza mafunzo tuweze kubadilisha, turudi upanzi wa kitambo, kupanda mbegu ya mtama na wimbi. Sasa tunapanda mtama na wimbi na njugu kwa short season. Sababu short season tulikuwa tunapanda tu mahindi peke yake, tena long tunapanda njugu peke yake. Wakulima hawa wanahoji kuwa mbinu hii imewasaidia pakubwa na mazao yao kuongezeka. Hapo awali tulikuwa tunapanda tu mambo ya mahindi peke yake, lakini sasa tumeonelea vile hali ya anga imebadilika, tubadilishe. Jua ilikitokezea uwezo ukakosa kabisa chakula nyumbani. Tokana na hapo awali na saa hii tuko na tofauti kutoa mazao. Kwa sababu hapo nyuma ulikuwa unapanda kama nusu eka ama eka moja unapata pengine ni gunia 5 ama 6. Lakini saa hizo sasa vile tumeshikilia ukulima wa saa hii, unaweza kupanda hata upate gunia 8, 9. Itasaidia sana kupunguza njaa na itafanya watu wengi wasikuwe idle, wanafanya kazi, na hata vikundi kama hii kikundi yetu inamnafiri kwa ajili ya hiyo elimu yenye tunapata. Hautumii pesa mingi ya kununua organic manure tukwenda kuweka kwa shamba, tena inatengeneza shamba. Hata hivyo vile wadudu walikuwa last year zilikuwa zinaingia kwa mashamba zetu hasikuafektiwa. Nikiripotia West TV kutoka Muyenga Musanda, eneo bunge la Mumias Magharibi, kaunti ya Kakamega, ni Temeshak Obonyo.